Karibu wapenzi watazamaji, tujifunze namna kufanya citation na referencing katika assignment au kwenye ripoti ambayo unaiandaa au kwenye dokumenti yoyote ambayo unahisi dokumenti hiyo ni official. So kuna masala yanaitwa citation na referencing. Tunapozungumzia citation ni kwamba pengine katika hiyo research yako au katika hiyo assignment yako unayoifanya au kwenye document hiyo ambayo unaiandaa, pengine kuna sehemu fulani katika document hiyo, kuna paragraph au kuna statement fulani imezungumzwa na mtu fulani, unataka kuonyesha reference kwamba definition hii imezungumzwa na fulani mwaka fulani kwenye kitabu fulani. Unafanya citation, yani kama una quote kwamba maneno haya yamezungumzwa na fulani. Hiyo ni citation, na of course mara nyingi inafanyika humu ndani ya statement. Kila statement, ukiona statement hii nimeikoti sehemu, unaonyesha kwamba hii imesemwa na fulani au iliandikwa na fulani. Hiyo ni citation, na of course inasaidia kuifanya kazi yako ikawa valid, ikawa ni yenye kuaminika, kwa sababu unaonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu wewe sio vya kwako, umejust kuvikopi sehemu tu. So referencing mara nyingi sana inakaa mwisho huku chini, na hii inakuwa ni list ya vitabu ambavyo wewe umevisoma sasa. Hivyo vitabu ambavyo umevisoma ili kuifanya hii kazi. Sometimes unaweza kutumia vitabu hadi 3, 4 kwa kufanya assignment moja tu. Sasa inahitajikana sasa hivyo vitabu uje uviweke huku chini kwamba nimesoma kitabu cha fulani, cha fulani na cha fulani. So kumbe basi kuna kitu kinaitwa citation, chenyewe kinakuwa ndani humu ya hizi statements. Popote pale ambapo unahisi kwamba kuna maneno umeyaquote, utaonyesha hayo maneno aliyasema nani, utakuwa umefanya citation. Lakini kumbe referencing ni list ya vitabu ulivyovisoma. Kama vipo hata 10, utaviorodhesha hapa 10, lakini kwa structure, kwa format ambayo inakubalika. So huandiki tu hivi kienyeji. So nichukulie mfano, mimi ndo dokumenti yangu ya Microsoft Word na hii ndo assignment yangu, au ni ripoti, au ni dokumenti ambayo ni official. Nataka niseme kwamba kuna maneno haya kayazungumza fulani, haya kayazungumza fulani, citation. Kwa hiyo nitachokifanya, itakuja katika hii sehemu imeandikwa references, of course ni hapa. Alafu nitakuja nikishabonyeza references, hizi ni tabs. Baada ya home, insert, page layout, references, nitabonyeza hii manage sources. Nikishabonyeza manage sources, itafunguka dialog box ya namna hii. Ikishafunguka dialog box ya namna hii, nitakliki new. Hapa tunaposema manage sources, hapa nilipobonyeza ikaja dialog box ya namna hii, maana yake ninaviorodhesha sasa vile vitabu ambavyo nimevisoma vyote na viorodhesha hapa. So ikishafunguka hiyo utabonyeza new. Kisha sasa unaenda kufungua kile kitabu au chochote ambacho wewe umefanya kucopy content. Mfano mimi na vitabu hapa labda pengine 1, 2, 3, 4. Hizi ni kama research journal ambazo nimezitoa sehemu, ni kama research report tu. For example, naifungua moja hapo, ndo hii hapa. Hii ni research fulani ilifanyika na hii ni report yake. Sasa nimeona mfano pengine humu kuna material ambayo yatanisaidia kufanya assignment yangu. Sasa lazima niseme kwamba hii kazi niloifanya hapa, hii document ya Microsoft Word, kuna baadhi ya content humu nimezitoa hapa kwenye hii report ya mtu fulani ambaye alipublish kule kwenye internet. Nataka nionyeshe kwamba hii mimi nimeisoma hii research, hii report. Baada ya kuisoma nimeona kuna material ambayo yanaweza kanifaa kwenye kazi yangu. So cha kufanya, mara nyingi kwenye hizi research, hata kwenye vitabu, mara nyingi zile details zote za wale authors, mwaka ambao kimechapishwa kitabu, au kama si kitabu, basi hiyo report ambayo kwamba unataka uitumie kama reference, of course vinakuwa juu kabisa. For example, hii of course nije hapa hawa hapa unawaona hawa ndo authors, hawa ndo authors. Kwa hiyo nikija hapa katika hii Microsoft Word kwenye hii sehemu ambayo kwamba na manage sources, nikija kwenye type of source hapa, ninachagua mimi hii ambayo kwamba ninaiadi hapa, hichi kitabu ninachokiadi hapa
ni kitu cha aina gani, type of source. Je, ni kitabu, ni ripoti, ni article au ni book section, ni kitu gani hasa? Sasa kwa mfano mimi hii ambayo naiadi hapa, hii ni just ni report ya research fulani ambayo ilifanyika. So ninachokifanya mimi hapa nakuja kuchagua journal article. Lakini kwa mfano kama wewe unataka uadi kitabu, utachagua book. Journal article hii hapo nimeiselect. By then inaniambia kwamba sasa waorodheshe authors wa hicho kitabu ni kina nani. Maana nitabonyeza edit. Afu hapa nitaanza kuandika. Na of course authors anaanza na jina la mwisho, anafuata la kwanza, anafuata la kati. Kama jina la kati hana, utaweka jina la mwisho na la kwanza. So mimi nitakuja kwenye kile kitabu, kwenye ile reference yangu, nitakuja kwa huyu, unaona imewekwa namba 1 hapa. Maana yake huyu ni nani? Maana yake huyu ni author namba 1. So nitamcopy. Control C, nimesha copy. Nitakuja hapa kwenye kazi yangu ile, nitapaste. Of course ili hapa ni jina la kwanza, nitalikati. Nitakuja kuliweka hapa. Huyu jina la kati hakuweka middle name, kwa nitaacha haya mawili. Baada ya kufanya kitu kama hicho na click add. Then nakuja tena na mcopy hichi kitabu, hii report ilikuwa na of course ilikuwa na authors 3. Kwa huyu wa pili na yenyewe nakuja kumweka hapa. Hilo ilikuwa ni jina la mwisho. Alafu hili jina la kwanza na muadi. Wa mwisho ni huyu. Na mwenyewe namcopy huyu. Namcopy. Then nakuja kumpaste hapa. Na paste hapa. Namna hii. Huyu hapo. Alafu baada ya kumaliza kwamba nimeshamaliza kazi ya kuadd hapa na add. Nikishamaliza na click okay. Then kinachofuata nini? Title. Unaandika sasa title ya ile kazi. Sasa title hapa ni hii hapa. Effects of mobile space, sijui na nini, dynamic characteristics, sijui ni resistance, sijui na nini. Hii ndo title yenyewe. So na copy. Kwa kama ni buku, kama ni kitabu utakopi title ya kitabu. Ikisha copy unaja kupaste hapa, au unaweza kuandika kwa mkono tu. Then journal name, ni wapi wewe hichi kitabu umekitoa? Ndio hiyo journal name. Journal name ambapo mimi hichi kitabu nimekitoa ni Scholar Research Library .com. Hapa mimi ndo nimetoa nini? Nimetoa hii kama ni kitabu, kama of course mimi ni research report. Mimi nimeitoa hapo. So nakuja kuipaste ile link hapa. Na hizi bracket nazitoa, zitakiwi hizi. Na ipaste link kama ilivyo. Then year. Je, hicho kitabu kimekuwa published mwaka gani? Of course mwaka utaonekana tu hapa. Hii of course ni February 2010. So hiyo mimi naandika tu kwa mkono hapa. Naandika tu Feb, then naeka koma 2010. Au unaweza kaandika 2 hapo, afu 2010 zote sawa. Then pages naacha. By then na click nini? Na click add. Umeona kitabu cha kwanza. Tuadi kitabu cha mwisho cha pili. So hiki tufanye of course ngoja nifunge. Tuje ni hadi kitabu cha mwisho cha pili, labda hiki environmental impacts. Hii ni just ni research ilifanyika somewhere. So nakuja kuchukua majina haya na copy, kwa sababu kwenye hii sehemu yetu hii yanaanza na majina. So na click new kwa hadi kitabu kingine. Then hii bado ni journal article. Au sawa, kwanza ni huyu hapa. Hili ni jina la mwisho. Afu of course yana majina matatu kwa na cut. Sorry, na click edit samani. Hapa na click edit. Hii hapa. Then ndio nakuja kuadi majina hapa. Of course hilo Anvar hilo ni jina la mwisho. Then kuna jina la kwanza hilo hapo. Afu jina la kati na majina matatu na click add. Then nakuja mwingine huyu wa pili, tuishie kwa huyu, tufanye wapo wawili. Lakini utakopi wewe wote. Sasa mimi kwa ajili ya kuokoa muda na copy wawili. So huyu hapa ili itakuwa ni jina la mwisho. Of course unaanza na last name. Afu ili then una click add, then una click okay. Then una click unakuja ku add title. Of course title ni hii, title ya research report ni hii hapo. Kwa hiyo mimi nakuja kuipaste hapa. Journal name ni hii hapa.
URL na icopy URL. Then baada ya kuicopy naja kuipaste hapo, hii hapa. Natoa hizi brackets hazitakiwi. By then imekuwa published mwaka gani? Of course hii ni Aprili 2013. So nitaandika hapa 4/2013. Inafuata nini hizo nyingine naacha? Zina kliki okay. Umeona vitabu hivi viwili vimeshakuwa haya, ya click cause. Sasa nataka niseme kwamba for example tuseme hii broadcasting model, hichi kipande chote mpaka hapa kwenye hichi kipande mpaka hapa kwenye decision, mpaka hapa kwenye decision, haya maneno yamezungumzwa na fulani. Kwa sababu nimesha hadi vitabu pale, nitachokifanya nitakuja hapa kwenye references, nitakuja kwenye insert citation, nitaiklik. Afu vitabu vyangu vile viwili nilivyoviadi ni hivi. Kwa mimi na kiklik hiki cha kwanza, mfano hiki. Umeona? Idadi hapa citation. Of course yenyewe inakuwa ni automatic. So ni bora ufanye hivi kuliko kufanya ile ya manual. So itasema kwamba hii definition, kama ni definition imezungumzwa na huyu tena wawili, kwa sababu tuli add authors wawili. Then nilikuwa ni Aprili 2013. Then hii na yenyewe kama ni definition mfano na iwekea citation ilizungumzwa na hawa. Ilikuwa ni Februari 2010. Then for example mfano tena mwingine, kwa mfano hii critical model, hii critical flow model mfano hii ilizungumzwa na fulani, nakuja kumwadi hapa kama ndo huyu wa kwanza hawa hapa. Sasa hiyo inaitwa citation. Then tuone kwenye referencing mara nyingi inakuwa gani chini huku, inakuwa page namba ya mwisho. Kwa maana yake hapa mimi nitaweka hivi, alafu nitakuja kubonyeza kwenye references. Nisha bonyeza references, nitakuja kubonyeza sehemu imeandikwa biography hii hapa. Nitaiklik. Nikisha click nitaklik insert. Nikisha click insert zitajipachika zenyewe automatic hizi. Referencing inaanza na hiyo last name, then Aprili 2013, afu hili ni jina la nini? Jina la kitabu. Of course kwenye swala la kuchagua style hapa, hakikisha umechagua hii hapa. Hii hapa umechagua hapa. Hii. Umechagua hapa. So imeadi vitabu hivyo vitatu, lakini ipo software. Sasa kwa mfano kama una vitabu, tufanye na vitabu 20 ambavyo unataka uviadi hapa. So of course itachukua time kuadi hapa. Uje kwenye new uanze kuedit. Of course itachukua time. So ili kuavoid mambo hayo, kuna software moja uta download hii hapa. Hii hapa. Of course Microsoft Word yana integrate na software hii. Mendeley inaitwa. So utaingia Google, utaandika download Mendeley. Hii hapa. Inaonekana hapa. Hii. Mimi nimesha download. Kisha download utainstall, then of course utakuja kuilani hapa. Hii hapa. Of course naifungua. Nikishaifungua hii inakuwezesha wewe, yani hii ina viadi vitabu vyenyewe automatic. Unaziweka tu dokumenti zako, izeni yenyewe inafanya kazi ya kuziscan. Nikishaifungua hii software inakuja kwenye sehemu imeandikwa add files. Then na specify hizo files zangu zipo wapi. Of course zipo kwenye desktop hapa. Then zipo kwenye new folder, zipo desktop kwenye vitabu vyangu na viadi sasa 1 2 3 na hadi vitabu vyote. Then na kikioke. Kwa hii software ya kazi yake sasa ina scan title, authors, mwaka automatic inafanya. Kwa mfano mimi nimesha viadi sasa hivyo vitabu hivyo hapo. Nikisha viadi kama hivi, then ninachokifanya ninakuja katika tools, then ninasema install katika Microsoft Word plugin hii hapa. Na install, na click yes. Then na click yes. Ili kusudi kufanya nini? Install katika Microsoft Word hii plugin. Then na click okay. So hapo imesha install katika ile dokumenti yangu ya ambayo kwamba nilikuwa nakuonyesha pale. So ngoja nifungue tena. Nifungue Microsoft Word. Hii hapo. Ndio kwenye clipboard.
Fungue tena Microsoft Word. Of course ni hii hapa. So manake sasa nitachokuja kufanya sasa hivi enable sasa hii Mendeley huko katika Microsoft Word. So nitachokifanya nitakuja katika office button, nitakuja katika hii hapa Word option, then nitakuja kwenye add ins, then baada ya kubonyeza add ins nitakuja kwenye hii hapa, of course inaonekana Mendeley hii, umeona hii, maana yake hii inatakiwa ufanyaje, uenable. Kwa nitachokifanya nitaiselect hii hapo, then nitakuja kukliki nadhani kukliki okay, itakuwa imeenable. Then baadaye nitakuja kwenye references. Nikishakuja kwenye references utaiona hii Mendeley imetokea. Kwa nikitaka kufanya citation sasa hivi, kwa mfano eneo hili, hii statement, nitakuja hapa, afu nitakuja kwenye insert citation. Yenyewe sasa kitakutokea kidialogue box cha namna hii. Kitokea nabonyeza go to Mendeley, go kwenye ile software. Afu nachagua ni wapi ambapo nataka nifanye citation. Ni kitabu hiki cha kwanza. Kwa hiyo nitakiselect kitabu cha kwanza, then nitabonyeza cite. Hii hapa. Nikibonyeza cite itakuja itaileta hii hapa. Inaonekana hapa. Kwa hiyo unaona sasa ile software yenyewe inasaidia kwamba huandiki kwa mkono tena kule vile vitabu yani uviandiki kwenye manage sources hapa. Uviandiki vitabu isipokuwa wewe kule unaviadi kwenye hii software. Unachokifanya unajua kufanyaje, kuviadi vitabu hata kama vipo 50 vitajipanga hapa. Alafu huku unapokuja kufanya citation una just kuselect sehemu ambayo unataka kuonyesha citation yako, then unabonyeza references, then unabonyeza citation, then unamwambia sasa akulocate wewe uende katika ile software utafute kitabu ambacho unataka kufanya citation. Sasa kama unataka kufanya referencing, utachokifanya sasa manake utakuja huko chini. Mfano mimi hii naitoa. Utachokifanya utakuja kwenye hii hapa uta insert. Of course yenyewe na insert automatic kwa sababu yenyewe inachokifanya inaangalia huku citation umeziweka ngapi, umeweka citation za vitabu vingapi. Kama umeweka citation ya vitabu viwili, of course na huku itakuja kupachika referencing ya vitabu viwili. Kwa sababu haiwezekani ukafanya citation ya kitabu kimoja afu kukaita referencing ya vitabu vinne, kitu ambacho hakiwezekani. So ukifanya citation ya kitabu kimoja, manake ukitumia Mendeley yenyewe itakuja kukupachikia huku moja hivyo. Kwa mfano ukifanya citation eneo hili, nikija katika insert citation, then nikiopen, nikichagua hii, hapo nitakuwa nimeadd citation ya pili, nikisite ya pili, citation ya pili. Kwa manake huku na yenyewe itakiadi hicho kitabu automatic. Nikija kufanya citation nyingine labda ya tatu, labda eneo hili, just insert citation, go to nani, then na open hii, of course ni hiyo, nabonyeza site hii hapa imeleta hapa hii. So manake huku na yenyewe inakuja kuadi nini, inakuja kuadi referencing automatic na hadi referencing.